Yombo Gadali, Yanko Turu,
shuka. Choma kabisa. Amen. Yes, choma kabisa. Amen. Yeta kalaba. Amen. Yeta talaga. Amen. Kilin tolaga. Panta, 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 panta. Amen. Yeah. Choma. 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 Oh yes. Yes, sir. Amen. Oh yes, sir. Amen. Whoa, whoa, whoa. Amen. Hadi tete ngala le. Shukla. Shaka. No more kato kila ya. Hallelujah. Hallelujah. Wote kala ta. Pata. Shuka. Toka kwenda kabisa. Shuka. Toka. Kwenda. Oh, yes, sir. Yes, sir. Moto. Moto kabisa. Moto. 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 Moto kona zote. Moto. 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 Haya ye. Yeah! Opa, takala kanya tela kuna! Ole lela! Cho! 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 Kabisa! Yeah! Yeah! Nalisa! Nalisa! Kwa msafi! Toka! Ibilisi atoke! Ashidwe! Atome shwe katika jina lake! Ashidwe! Asidwe kabisa! Amen! Yeah! Ha! Oh! Hey, shakalada, shukaroho, shukaroho. Ah, hey, ule, tabatu ya matutu wa betuhoa ya todo. Hey, ugechakele nyo maguta todo hali. Wakuongoze mambo yako yawe sawa.
Haya, mtoeni huyu nje sasa. Mambo yake yashakuwa mazuri. Endeni mkaangalie. Kuangalia. Hebu simamia kwa huku. Simamia hapo. Nasikia wa Bwana. Naelewa. Naelewa vizuri wangwana. Shukrani. Shukrani. Mambo yako yote nishaelezewa. Wewe una matatizo wewe. Sio janga, una matatizo wewe. Mbona wajidai mzuri wewe? Wamfahamu kijana mdogo aitwa Michael? Huyo ndio matatizo yako. Hebu niambie. Nieleze zaidi. Si nimekueleza Michael? Hebu nieleze ni nani? Hebu simamie upande ule. Wewe wajidai mzuri sana, si ndio? Hebu nieleze Michael ni nani? Michael ni nani? Kijana dadako. Alokudanganya ni nani? Michael Njini. Ushaelewa? Michael Njini. Wewe ulijifanya mzuri, mama yake eti alikuwa apati mtoto, si ndio? Akaenda kwa yule sijui nani. Akamwambia atapatia mtoto. Wajua yule mtoto si wa kweli yule. Yule Njini. Ndio akuletea matatizo wewe. Na atakumaliza. Nakwambia atakumaliza. Usiniulize. Anaulize ufanye nini? Si ungelijua na kufanya ungelikuja hapa. Ungelikuja. Emu, simamia hapa, songa hatua moja mbele. Simamia huku kando. Hatua moja mbele. Emu, nipatie mshumaa huu. Nakuzingira. Sawa, nakuzingira na nakupa masharti. Sharti la kwanza. Utakuwa ukienda kuoga kule, uone ule mtu wa pale kando. Jambo lingine, usije ukalala. Sawa, usije ukabebwa na usingizi. Manake yule Michael yuakuandama kila siku, kila dakika yuko nyuma yako. Hatua ukipiga moja shaka nyaga. Umenisikia vizuri? Nemweka huo mshumaa. Lete hicho chungu hapa. Nemkiekeni hapa hicho chungu. Nataka tumtizame mamake Michael, sawa? Hebu angalia hapa.
Huyu nani? Huyu nani? Marehemu dadako. Umemfahamu vizuri eh? Usilie hapa hapo watu hawalii wewe. Machozi yako yatuhitaji hapa. Kilio peleka kule. Shanielewa? Angalia tu. Haya, nataka sasa tumtazame nani? Tumtazame Michael, sawa? Angalia hapa. Tazama vizuri. Usinilete ujuaji wako mimi hapa. Usinilete ujuaji wako mimi hapa. Ushasikia wewe? Usinitishatishe mimi. Ngoja nikuonyeshe wewe. Wewe mtu wa wapi wewe? Nyamaza wewe. Nyamaza. Tulia. Nenda mbali. Hebu nishikia hapa. Uona aliponifanya huyu? Angalia huyu. Matatizo yako ndio hayo. Umeona matatizo yako? Usije ukaniletea matatizo hapa. Hebu nisikize tena masharti. Lete. Nilikwambia ya kwamba usije ukapitwa na nini? Usije ukapitwa na usingizi. Ukilala, hem niangalie. Ukilala na dicho hili likichoka, fungua hili. Usije ukafunga macho yote mawili. Anakufuata. Umemwona alivyo mkali? Anakufuata. Sawa. Na akikupata tu atakumaliza. Sawa. Mimi mwenyewe ninakupa kinga yangu mimi mwenyewe. Kutoka kwangu mimi mwenyewe. Umesikia? Nakupatia hii kinga. Itakulinda wewe. Wakati wowote ukiwa na matatizo, yule Maiko akija, wewe sema daktari wa jadi. Hebu rudia. Daktari wa jadi. Mganga wa jadi. Mganga wa jadi. Nitakuwa niko hapo. Mikono yako ina nini? Rudisha huo mkono hapo. Kuwa mwangalifu eh? Maumivu yako utapeleka mbali. Kinga hiyo nakupatia mimi mwenyewe. Kumbuka masharti. Usije ukalala. Usije ukapitwa na nini? Na usingizi. Umepata masharti yale? Shapata. Lete hivi. Lete hayo maji. Rubisha hayo. Lete hayo. Nakubariki, sawa? Sawa. Uendako uwe na amani. Usije ukalala. Usije ukapitwa na usingizi. Usiseme au kuelezwa. Una nini mfukoni? Gafi ziongeza shilingi 25 hapo. 25. Gafi hizo. Mimi sishiki hela mimi. Mpe huyu. Mpe huyu hizo noti. Mpe huyu hawa mashilingi. Mpe mashilingi huyu. Mashara tumeyasikia. Haya muondoe ni huyu. Mwondoe. Hebu mwiteni huyo mwingine. Kamlete mwingine.